Nama, hujambo na karibu. Wakaazi wa Kawangware 46 kwenye jiji kuu la Nairobi leo hii asubuhi wamepata kupokea habari za kuhuzunisha baada ya kupata mwili wa mtoto mchanga umetupwa kando mwa maji taka. Inasemekana mwili huo uligunduliwa na waendesha bodaboda karibu na St. Anthony High School. Kulingana na wakaazi, mwili huo ulionekana kuzaliwa usiku kwa mkia leo Jumamosi usiku tarehe 7 mwezi Januari mwaka 2023. Joel Gidinji, mwenyekiti wa nyumba kumi, amepata kukemea kitendo hicho huku akiwaonya wanadada wanaopenda kuwa wazazi wakiwa na umri mdogo na kuwaomba kuepuka unyama kama huo. Zaidi aliongeza kuwa wapate kukubali majukumu wanapogundua na ujauzito badala yake kutenda unyama ule. Huku Taifa Trends ikiwaomba kina dada kutokubali uhusiano ambao hauna msingi wowote na kuwakatalia wanaume ambao wapo tayari kwa majukumu yao kwa kuwa wao wapo tu kukutumia, kukutia mimba na badala yake kuchana mbuga. Polisi kutoka Mtangari Police Station wamepata kuchukua mwili huo huku uchunguzi ukianza rasmi. Hizi ni habari za Taifa Trends, pata kutufuatilia kwenye mitandao Taifa Trends, Facebook na YouTube kwa mengi zaidi. Nite Kaka Rashid na nimetoka.